mwezi wa pili. The month of February. Sema wote mwezi wa pili. Say the month of February. Mwezi wa pili. The month of February. Aina 7 za malaika. 7 types of angels. Aina 7 za malaika. 7 types of angels. Sema tena mwezi wa pili. The month of February. Aina 7 za malaika. 7 types of angels. Majeshi ya malaika. The host of angels. Yatanihudumia katika mwezi huu. Nitayaona ndani ya mwezi huu. Nitayajua ndani ya mwezi huu. Yatadhihirisha ndani ya mwezi huu. Kama wao wana majini, sisi tuna malaika. Kama wao wana mashetani, sisi tuna malaika. Simama waambie watu 7. Kama wao wana majini, sisi tunao malaika wa Mungu. Wana roho chafu, tuna Roho Mtakatifu. Wana majini, tuna malaika wanatenda kazi. Wanatajirishwa utajiri feki na majini. Sisi tunatajirishwa utajiri original na malaika wa Mungu. Shakara barabarabara. Ramanda boshi ramanda boshi. Ina masanka baba baba. Kama wao wana majini, sisi tunao malaika. Kama wao wanachuma ulete, sisi tunao malaika. Kama wao wanalindwa na majini, sisi tunalindwa na jeshi la Mungu la malaika. Yakasaka yaba yaba. Pokea. Ninafungua macho yako kuanzia leo. Waanze kuona malaika wanaotenda kazi. Malaika wanaokutajirisha. Malaika wanaokulinda. Malaika wanaokufanikisha. Malaika wanaokuongoza. Oh yakarabaraba. Pokea kuona. Pokea kuona. Receive seeing. Ara